Mimi nimefurahi sana kuwepo katika nafasi hii katika kao pamoja na walini na wamiliki wa vyombo vya habari. Swali langu ni moja, ni mimi ni mmoja wa wadau ambao tunaamini sana kuhusu teknolojia, na nashukuru kwamba uongozi wa mkurugenzi na timu nzima ni watu ambao wametumia teknolojia katika kuboresha huduma kwa wateja. Moja wa watu ambao ninafanya nao kazi au moja wa wanachama ambao wapo katika Young CEOs Forum aliwahi kuja na idea kutengeneza huduma kwa wateja kutumia artificial intelligence au akili bandia, lakini akapata changamoto kidogo kuweza kuifikisha katika mamlaka husika. Swali langu kwa mkurugenzi na timu nzima, jinsi gani ambavyo mnasaidia wabunifu? Huyu ni mmoja wapo aliyotumia akili bandia, lakini kuna wabunifu wengi. Kama kuna mmoja alikuja na idea kutengeneza nguzo ambazo haziathiriwi na unyevunyevu au mvua kuharibika, kwamba mmekuwa mkitumia gharama nyingi sana katika kubadilisha nguzo mbalimbali ambazo zinaathirika na unyevu na hali ya hewa kutokana na Tanzania. Ndugu yangu Mwantepele, artificial intelligence, ni kweli kwamba sisi pale Tanesco tuna department inaitwa research, na lazima nikubali hatujafanya vya kutosha kuhakikisha tuna ignite talents ambazo zinaweza kufanya research and innovation. Mwaka huu tumefanya some restructuring na tunaanza sasa hivi tuna focus sana kwenye EV, electric vehicles, kwa sababu magari ya umeme usiku 8-9 usiku matumizi ya umeme yanashuka. Kwa sisi Tanesco peke yetu tuna magari 1600. Tukibadilisha magari yetu yote yakawa ni ya umeme, tuta save diesel ya kuservice mchana watu. Of course tutakuwa na heka heka na nini kwa sababu ya diesel unajua tena. Lakini mchana tuta save pesa. Kwa tunafanya research kubwa sana sasa hivi kwenye masuala ya electric vehicle, charging systems za electric vehicle, etc. etc. Kwenye artificial intelligence tumeanza kwenye test ya smart meters tunazofanya sasa hivi, tumeanza kufanya modeling na kuangalia artificial intelligence tutaitumia vipi. Kwa maana ya kufanya predictive fraud, predictive theft ya umeme, na kufanya zile exception analysis. Kwa tutaanza kutumia hizo deep learning na artificial intelligence, lakini nikiri kwamba hatujafanya vizuri. Pengine tuna matatizo mengi basic ambayo tunatakiwa kuyatatua, kama kupiga simu upate call center, kama vile umeme kuwepo na nini na nini na nini. Sawa. Ni kweli wakati wa nyuma tulikuwa tufanye vizuri, lakini umeongelea sana katika high level, lakini mimi nimwambie tu Mwantepele kwamba kwa sasa hivi na pengine sisi tukawa ni taasisi ya kwanza, tutakwenda kuwa na WhatsApp chatbot, kwa maana kwamba wateja watakuwa hawana haja sasa ya yani maswali mengi ambayo walikuwa wakiuliza. Watakuwa tu wana chat na mfumo ambao ni artificial intelligence inakuja, na nikuhakikishie kwamba itakuwa ni taasisi yetu ya kwanza ya umma. Ni kwa kumbukumbu zangu sijaona taasisi ya umma ambayo inatumia mifumo kama hiyo, na utaanza Facebook pamoja na Twitter. Kwa hiyo tunaelekea huko na hivi vitu viko mbioni. Kwa hiyo kama kuna vijana wanafanya hivi mambo, watufuatilie tu vizuri, na utaratibu wa serikali kama inavyojulikana, tutatangaza tenda, wataiona, wataapply na tunakaribisha. Ni kwamba taasisi hii haiwezi kujengwa na sisi tulioko ndani, hata walioko nje wanatusaidia pia. Kwa hiyo tunawakaribisha, kwa sababu mnachokiona leo mengine ni maoni ya wananchi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni. Inaweza kuwa sio ofisini kwangu, kwa mkurugenzi mwenye mtendaji, lakini pia maafisa wengine ambao tunao.